Na naitwa Adelaide Chebet. Mimi ni mkulima wa viazi hapa Mount Elgon. Kulima viazi imekuwa sawa, mavuno ni sawa, lakini challenge yenye tunapata ni market ya viazi. Market ya viazi vile lockdown iko kwa upande wa Nairobi na Nakuru. Tumepata challenge sana kwa sababu viazi inaenda hadi Mombasa. Lakini this round, this season, viazi haijaenda kwa sababu ya lockdown. Viazi viko vingi lakini hatuna wanunuzi. Kwa mfano hii viazi ya Jubilee huwa tunauza hapa 1500 lakini wanunuzi hawapo. Kuna hii gunia kubwa ya 100 kg tunauza 2500 lakini wakulima wanunuzi hawako. Tumeamua tufuge nje ya Uganda tukauze viazi kule. Huko ndio at least tunapata market kwa sababu hapa viazi viko vingi, mavuno ni mengi sana lakini hakuna wanunuzi. Sasa naathirika sana na kama sisi wakulima. I'm going to go to the house.